kufanikisha siku hii ya leo. Jina la Baba litukuzwe. Naifurahia kwa sababu kweli siku ya leo ni ya maajabu. Kwa maana tuko na wageni ambao wametoka mbali. Hata nilisikia kwamba kuna watu ambao wametoka diaspora ambao tuko nao hapa katika mkutano wetu siku ya leo. Ndugu zetu, mbarikiwe sana. Na naamini ya kwamba kupitia kwa hawa ujumbe wake Masihi utapenya hata katika nchi zao ama nchi ambayo waliotoka. Baba aweze kuinuliwa. Ndugu ameweza kusimulia jambo ambalo hata mimi nimelifikiria na nikaliwaza. Kweli juu ya jinsi ya kuhesabu siku zetu, na neno lasema kwamba ni kweli tuombe hekima ya kuweza kuzijua siku zetu na miaka yetu. Nikawa sasa nawaza upande huu mwingine. Nikasema kweli iwapo kuna jinsi ambavyo tunavyofaa kuhesabu siku zetu, vile vile kuna jinsi ambavyo tunavyofaa kumwomba Baba ili atupe neema yake tunapoishi, kusudi mambo ambayo tunayatazamia kuyafanya yaweze kukamilika ama yaweze kufanikiwa. Atukuzwe Mwokozi. Amen. Kwa maana nimeangalia jinsi ambavyo amehesabu miaka na nikaona ni kweli kuna jambo ambalo lafaa tuliwaze na tulifikirie. Hata hivyo nikawaza, kulingana na mimi jinsi ambavyo huwa naifanya hesabu, huwa naona ni kweli kwamba iwapo mtu hataweza kupangilia maisha yake kutoka umri huo wa miaka 22 mpaka 35, iwapo hautaweza kupangilia, uombe Baba akupe neema uweze kupangilia mambo yako, ni kweli kunaweza kuwa na shida. Baba turehemu. Amen. Lakini mara nyingi watu hutoka shuleni wakiwa na miaka mingapi? 18 ya high school. Hiyo ingine? 23 hapo. Kwa sababu ukikadiria sana. So nituombe neema ya Baba ili kuanzia hiyo miaka Baba akupe mwelekeo wa maisha. Na ndio sababu mimi unena na vijana nawaambia, kadiria miaka yako vizuri kwamba ukitoka shuleni anza kujua kumuomba Baba akuelekeze ni lipi ambalo angelipenda ulifanya katika katika maisha. Kwa sababu ni kweli sote hatutafanya kazi ya aina moja. Mimi ufanya kazi ya ujenzi, mwingine ni dereva hapa, mwingine ni karani, si ndio? Mwingine ni mwalimu. Inawezekana hata mwingine hapa kati yetu ni mkulima. Ama sio? Ama hutaki kulima? What do you would you like to be when you grow up? Tulikuwa tunasema you don't to be up. Kuna mtu alikuwa anasema afama kweli. Anasema pilot, engineer, nini? But kati yetu hapa kuna mkulima, si ndio? Na vile vile kati yetu kuna mwajiriwa. Mtu ambaye ataajiriwa, awe ni karani, awe ni mfanyikazi wa nyumbani. So lazima tuombe Baba atupe neema ya kuweza kujua ni yapi ambayo Baba ulitaka tuyafanye katika maisha yetu, ili mipangilio hiyo mingine iweze kukamilika. Baba atukuzwe. Amen. So mimi nataka nihubiri juu ya kufanya kazi. Kufanya kazi. Kufanya kazi. Mara nyingi sisi hutaka kuhubiriwa mambo ya kiroho sana, si ndio? Ama ni mbaya? Sasa hii ningesema nihubiri juu ya kupata Roho Mtakatifu, si Baba angenijalia niwaelekeze. Lakini ndani yangu nahisi kwamba nataka nihubiri juu ya jinsi mtu afaavyo kufanya kazi. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba tuende, unaposoma kitabu cha Mithali Yugara inasema ende kwa zigirini. Hii zigirini unaijua? Inaitwa tichungu. Ndio hiyo. Na siafu bado ni hiyo. Siafu na chungu kuna utofauti? Siafu ni gani? Ni dhuraku. Dhuraku ile watu walikuwa naambiwa atokea dhuraku. Kuna hizo zigirini hiyo. Watu wana hata sijui kama ina jina mzuri, sababu ukisema ni chungu sijui mtu hata wale wanauzaga dawa. Mnasikia anasema dawa ya zigirini. Sawa, dawa ya zigirini, mende na nini? Kwa sababu hata wao wanaijua kweli jina. Kana mtu ibua magitangaza. Wanatangaza
Huyo ni mdudu mdogo sana. Lakini huyo mdudu ufanya kazi. Na kazi ambayo huwa naifanya, unaposoma kitabu cha Mithali, kinaeleza kwamba kazi ambayo huwa huyo sigiriri ana, acha tumuite hivyo, si ndio? Sababu hata yeye hamuna hiyo jina mzuri yake. Hiyo anaendea, huwa anaenda anafanya kazi kwa ajili ya kuweka akiba kwa ajili ya siku zijazo. Paulo naye nataka nisome kitabu cha Wathesalonike. Nimesema mimi nataka kuhubiri watu wafanye kazi. Anasemaje katika kitabu cha Wathesalonike? Mbona kugatire watu ujire turute wirani handu horoga mekigongona ibi uturute maundu ma uhonokio. Kazi ni sehemu moja ya wokovu. Hebu soma kitabu cha Wathesalonike wa pili tatu. Hapa ni Paulo anayenena juu ya hali ya kufanya kazi. Wathesalonike wa pili tatu mstari wake unafikiri ni wa sita. Hebu soma hapo. Yasema hivi. Ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yeshua Masihi. Twawaagiza katika jina la Bwana wetu Yeshua Masihi. Jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Kijitengeni na ndugu ambaye anaenda bila utaratibu. Wala si kwa kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu. Endelea. Mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu. Haya, Paulo ananena juu ya ndugu ambaye, ama wacha tuite ndugu na dada, si ndio? Kwa sababu tukisema juu ya ndugu peke yake tutaona kama hawa tu ndio wanafaa kufanya kazi. Lakini wacha tuweke jina la ndugu na dada, kwa sababu mara nyingi ndugu huwa linarifaa a brother, brethren. Brethren aweza kuwa a sister or a brother, si ndio? Lakini neno lasema kwamba ndugu ambaye anaenenda kwa njia isiyo na utaratibu. Kwa nini Paulo ananena kwamba wao walienenda kwa njia utaratibu? Utaratibu huu anaonena juu yake ni upi? Inasemaje? Endelea katika huo mstari. Mstari wa nane. Wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure. Bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Endelea. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu mtufuate. Endelea. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Baba turehemu. Tazama uone Paulo anashauri kanisa la Wathesalonike, moja ya makanisa ambao alikuwa amehubiria likabadilika kutoka katika imani ya mataifa wakaingia katika imani ya kweli. Thessalonians hawakuwa Wayahudi, licha ya kwamba labda katika Thessalonike kulikuwa na Wayahudi, but majority of the Thessalonians walikuwa gentle converts, wale ambao walikuwa wamebadilika kutoka kwa mataifa wakaingia kwa Uyahudi huyu wa Umasihi. Baba atukuzwe. Na so Paulo anawashauri, anawaambia kwamba walipokuwa pamoja nao waliweka kielelezo kwamba walifaa kufanya kazi kusudi kila chakula wanakula wasile chakula cha mtu bure. Baba atukuzwe. Na kwa hivyo wakawa kwamba wanaweka kielelezo kwamba wanafaa kufanya kazi. Na yeye mwenyewe anasema kwamba yeye kweli alikuwa na sheria kama mchungaji, kama a preacher awe anapata mapato kutoka kwa uhubiri huo. Lakini yeye aliweka kielelezo cha kwamba alifanya kazi kwa mikono yake. Kisha anaagiza kwamba yule ambaye hatafanya kazi na kula asile. Na kwa hivyo inabidi tuweze kujua moja ya kufanya kazi ni moja ya mafundisho yake Mwokozi wetu Yeshua, kwamba mtu anafaa kufanya kazi kusudi ale. Atukuze Mwokozi. Amen. Lakini iwapo mtu hataki kufanya kazi, Biblia imesema aje? Hata kula na aache kula. Na ndio sababu nikasema yawezekana mtu aulize, kwa nini unahubiri juu ya kufanya kazi? Kwa sababu wakati ambapo Adamu alipoasi pale shambani mwa Edeni, unaposoma kitabu cha Genesis chapter 3, unaposoma verse 19, inasema kwamba cha kwa jasho la uso wako utakula hadi utakaporudi katika mchanga, maana ulitoka katika mchanga. So
Baba wa mbinguni akaagiza kwamba kwa jasho la uso wako, from the brow of your what of your face utakula. Na kama sasa wewe hutaki kuchoka na unataka kula, itakuwaje wewe unaenda kadiri ya bisi baba alivyoagiza? So lazima kufanye kazi kusudi baba atujalie kile ambacho anabariki kazi ya mikono yetu. So kwa vijana wetu, kwa wamama, kwa wazee, nikiwepo mimi, wewe ukiwepo, Biblia inakushauri kama hutaki kufanya kazi usile. Baba turehemu. Hebu tusome. Kuna mahali ambapo sijui kama tume kusoma verse 11 inasemaje? Mstari wa 11 wasema hivi: maana tusikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi tuagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yeshua Masihi, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Ah, baba atukuzwe. Amen. Kwa maana unaposoma hii waraka utapata kwamba Paulo alikuwa ameshafahamishwa kwamba kuna baadhi ya watu wa ndugu, brethren, watu ambao walikuwa wameshaokoka, wamemjua Yeshua, lakini badala ya kufanya kazi, kazi yao ilikuwa kila wakati kupenya penya katika shughuli za wandugu wengine. Baba aturehemu. Na kwamba Paulo akaangalia akaona kwamba hii njia iwapo hao watafuata itakuwa kwamba wanaepeza mwelekeo wa imani. So akawaagiza kwamba hawa ndugu wafanye kazi kwa mikono yao, wafanye kazi ili wapate kula chakula chao wenyewe. Baba aturehemu. Amen. Baba anasemaje juu ya hii? Kwa sababu Elohim ndiye mbariki kazi ya mikono yetu, anataka tufanye kazi. Tunaweza kuona vielelezo, kwa sababu ndio sababu mara nyingi huwa tunasema sisi kama wa Masihi. Unaweza pata hii nitazima kidogo kwa sababu ni yetu. Unaweza pata mtu anasema mimi afadhali niajiri mataifa tufanye naye kazi kuliko ni ajiri Masihi. Mwai kusikia mtu akisema hivyo? Yeah? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani na sisi ndio tunafaa tuajiriane, yani tufanye kazi sisi wenyewe? Yeah? Baba aturehemu. Ni kwa sababu mara nyingi sisi huhesabu kwamba hatufai kufanya kazi. Kana mtu ile mwaibu amujaisikia mtu akisema hivyo ati heri kuliko niajiri Masihi, heri niajiri Matai. Kwa nini? Why? Na sisi ndio brothers. Yeah? Ati dada yetu anasema unamwajiri anakosa kuaminika kwa sababu yeye mwenyewe hajajifundisha kwamba anafaa kufanya kazi kusudi apate kula. Anafaa kufanya kazi, na iwapo hata, wacha niwaambie, hata iwapo ni kazi ambaye yule amekuajiri ni Masihi mwenzako. Kitabu cha Efeso 6, nataka nitoe kitabu cha Efeso 6. Kwa Efeso 6 inasema hivi katika kitabu cha Efeso 6 mstari wake wa 5: usikie kwamba iwapo wewe umeajiriwa, if you are employed and your employer is a messianic, whether a messianic or not, iwe ajaamini ama ameamini, Biblia kuna kitu ambacho inakushauri kama mfanyikazi. Katika Efeso 6 mstari wake wa 5 yasema hivi: enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Masihi. Endelea mstari wa 6: wala si kwa utumwa wa macho tu kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Masihi, mkitenda yampendezayo Elohim kwa moyo. Baba atukuzwe sana. Amen. Biblia inasema juu ya watumwa, servants. A servant sio necessarily awe a slave, sindio? Hafai kuwa a slave. A servant ni mtu ambaye anatumika. But Biblia inataka kuleta hapa kwamba nyinyi watumwa, kwa sababu dada yetu
na labda ni wa imani. Kisha huyu mtu anakosa kuaminika ni kwa sababu hajajifundisha kwamba anafaa kufanya kazi ale kwa jasho ya uso wa uso wake. So kama umeajiriwa, Biblia inasema kwamba watiini wa waajiri wenu. Ale mamu wadaga uhoroine wa mwili wanaowatawala katika hali ya mwili ya mwili. Biblia inasema hivi katika hii yangu ya Kikuyu, mukimetigagira na mumetigagire mukigidainaga mutari na uhiga ngoroine tare mesia mwathikagira. Atukuze Mwokozi. Na kwa hivyo iwapo wewe umeajiriwa, mwajiri wako Biblia inakushauri ili uweze kufanya kazi na yeye, na ili upate lishe kutoka kwake, upate mshahara, lazima umheshimu. Biblia inauga kinya uidaidage ni ndio wa wako nao ukamenya huyu ndiye nitoka yakwa, huyu ndiye ndiye tajiri yangu. Ukimwetigagia yani unampa heshima. Atukuze Mwokozi. Lakini mara nyingi ndio sababu labda utafika mahali upate mtu hawezi fanya kazi na mwenzake, kwa sababu kama wewe mwenyewe hata muheshimu, kama wewe mwenyewe hata mpa ile hata fanya kazi yake kwa njia iliyo sawa, si atafutwa. Baba tuheshimu. Baba atukuzwe. Lazima tuheshimu wajiri. Hiyo ndio maneno ambayo nilikuwa nataka kutamka. Baba tukuzwe. Lazima tujifundishe kuheshimu walio waajiri wetu kusudi tufanye kazi. Na pale kuna neno ambalo nataka vile vile uweze kulishika hapa. Inasema hivi: mutikana utewira o hindira mekumurora o tamuwe shuku midhania nao noriri murutage wira tamuri gombo cia mesia. Mugikaga maundu maria ithe itwendaga mekuo mwiyendeire na ngoro. Ningi murutage wira wanyu wa ngombo mutari na kinyiria tari mwathani muratungatira ti andu. Mukimenyaga ati ati o undu uria wothe mwega mundu ekaga ari ngombo kana tari ngombo ri ni akagwata ukuringana naguo hari mesa ya mwathani wetu. Baba tukuzwe. Kwa hivyo kuna kitu ambacho hapa Paulo anataka kushauri kanisa hili la Waefeso, na kanisa la Waefeso niwajulishe lilikuwa vile vile kanisa la mataifa waliobadilika wakawa waumini katika nyumba kama hii tulio siku ya leo. Anawashauri kwamba inabidi wafanye kazi kwa njia ya kujitoa wao wenyewe, sio kwa kulazimishwa. Mara nyingi ili uweze kufutwa, utafutwa kwa sababu hauna bidii na kazi yako. Kama unafaa uamke saa moja, unasema sababu hii ni ya umasini ya masihi, nitaamka saa tatu. Kama unafaa ufanye kazi ile ambayo umepangiwa, unasema sababu hii ni ya masihi, hata niuliza nitaifanya tu mpaka hapa. Na mwishowe kwa sababu wewe bado si unataka mshahara, ama mara nyingi sisi huwa tunasema sababu tulifanya kidogo ulikate leo mshahara. Nitugawa huko. Sababu niliamka saa tatu leo, kata mshahara yangu kidogo. Mara nyingi tunataka mshahara na ikikatwa, si unaona mara nyingi tunalalamika sana, na hata tunatumana maombi, tunasema tukumbukwe kwa sababu mshahara yetu haikutoka ile ambayo inafaa itoke. Tuna shida kati yetu na mwajiri, kwa sababu mwajiri wako ana expect kutoka kwako aanze kuona mapato, aanze kuona mapato, lakini sio hasara. So lazima tujifundishe sisi kama wamasihi kufanya kazi kwa njia ya uaminifu. Hiyo ndio dada yetu. Sasa najibu dada kwa sababu umesema mara nyingi watu hukosa kuaminika. Lazima tujifundishe kufanya kazi kwa njia ya uaminifu kusudi wale ambao wametuajiri wao wanafurahishwa na kazi zetu. Kufanya kazi ni moja ya mafundisho ya imani. Nataka nisome kitabu cha waraka wa Petero. Uweze kusikia, unaweza kusema sababu huyu mbosi ni mbaya sana. Huyu ni mbaya, huyu ni mkatili, ni mbude mbaya. Sasa kazi yake ndio sababu anaifanya kwa madharau. Hata mimi akinionyesha madharau, na mimi nafanya kazi yake kwa sababu ya vile alivyo mbaya. Biblia inatushauri tufanye kazi na wao hata hao wabaya. Hebu tusome kitabu cha waraka wa Petero.
nafikiri ni waraka wa Petero 2. Baadhi ya papo inasema aliyakobo marutage wira no geti zikani aliyadiko leo eh chapter 2 eh is it first chapter 2 verse 18 Petero ni wa kwanza wa kwanza 2 mstari wa 18 inasemaje 2:18 yasema hivi enyi watumishi watiini bwana zenu kwa hofu nyingi na hapa ujue yangu hata inasema sio watumishi pekee inasema hata aduga hata shiameshi watu ambao wanaajiriwa katika hata maboma aweza kuajiriwa ale mtu wa kuchunga ng'ombe aweza kuajiriwa ale mtu wa kulima aweza kuajiriwa awe mtu amfanya kazi nyumbani ama dukani Biblia inasema enyi watumishi endelea watiini bwana zenu kwa hofu watiini bwana zenu kwa hofu nyingi sio wao walio wema na hata sio wao tu walio wema na wenye upole tu na wenye upole tu bali nao walio wakali bali hata na walio wakali umesikia kama yule ambaye ameambiwa sababu yeye ni mkali usifanye kazi na yeye eh ni mwanadamu atamwero todo ucio ni muru muno ndukamurutire wira Biblia imesema hata huyo mkali unafaa kufanya kazi na yeye kwa njia ambayo baba kuelekeza kwa sababu Elohim labda kupitia kwako kwako atafika mahali aweze kujua nuru ya kweli. Mimi huwa nashangaa sana Jonoani na ajili ya msichana ambaye alikuwa ameajiriwa katika boma ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Naaman. Naaman was Assyrian. Assyrian. Na alikuwa ameajiri ama alikuwa na msichana anafanya kazi kwake. Yule ambaye alikuwa mmoja amechukuliwa mateka, amepelekwa ajiu a Jewish girl ambaye alikuwa anafanya kazi katika nyumba ya Naaman. Na wakati huo Naaman alikuwa mgonjwa, ikawa kwamba amesumbuka na hali ya ukoma aliyokuwa nao. Na Naaman alikuwa mkubwa sana, alikuwa kiongozi wa jeshi la Syria na mfalme alimpenda sana. So kuona kwamba anaugua lilikuwa jambo ambalo lilikuwa linamsumbua sana, hata akawa amejaribu kila mbinu, kila njia ili Naaman aweze kupona. Lakini iliposhindikana, akiwa wananena pale wanaongea, msichana huyo Myahudi ndiye alimwambia, akaambia I wish my boss Naaman anaweza kwenda katika Israeli na huko atapatana na Mungu ambaye atamponya. Hapo ndio Naaman alipanga safari ya kwenda wapi? Katika Israeli. It is kupitia kwa ule msichana alikuwa mfanyikazi kule katika nyumba ya Naaman. Mimi huwa najiuliza, unafikiri tangu wakati huo msichana maisha yake hayakubadilika? Kama aliendelea kufanya kazi huko, unafikiri maisha yake hayakubadilika? Mtu atoa atengeitoga yake yote hivyo. Gitaona mlimo utulete ogithinetie. Shida ambayo imemsumbua kwa muda mrefu, licha kwamba amepona. Unafikiri huyo msichana aliendelea kuwa tu mfanyikazi wa nyumbani? Labda maisha yake kutoka hapo yalibadilika. So yawezekana kupitia kwa huyu ambaye ni mbaya, wewe kupitia kwako neno la Masihi liweze kumfikia. So lazima tujifundishe hata kufanya kazi na hao watu ambao ni wabaya. Sasa jambo langu ni hili, ninapomalizia, faida ya kazi zetu ambazo tunafanya ni zipi? What are the benefits? Na unajua hata kuna maandiko ambayo sikuweza kuyasoma ambayo anasema kwamba iwapo yule amekuajiri ni Masihi, ujue faida ambayo anapata ni ya muhimu sana kama unamfanyia kazi. Na mara nyingi sisi huwa tunasema heri niajiri mataifa kuliko niajiri Masihi. Kwa sababu gani? Ni wizi, tumekuwa wezi ama nini? Ni kuiba tunaiba, ni kunyang'anya tunyang'anya. Ni nini ambacho kinaendelea? Ni kwa sababu hatujaweza kujifundisha vizuri kwamba kufanya kazi ni sehemu moja ya imani, ya imani na kazi ambazo ni nzuri. Wakati ambapo nakumbuka vizuri, tunaposoma kitabu cha Genesis ama Mwanzo chapter 30, tunasoma juu ya mtu ambaye alikuwa anaitwa nani? Yule ambaye alioa, huyu aenda kwa Laban. Jacob. Mwanzo kusoma sehemu
ambayo inaeleza vizuri Yakobo alipoenda amekimbia ndugu yake ameenda kwa Laban. Kufika huko kwa Laban Yakobo akaajiriwa na Laban. Laban alikuwa ni mjomba. Ndio hii Kiswahili nyingine. Ni mjomba. Akamwajiri kijana ni ya dada yake. Kijana wa dada yake. So bona hakumwambia sababu yeye ni kijana wa dada yangu, kuja tu ukae hapa, ukulake kila jioni unakula na unakunywa. Na baba analikuwa maskini kweli. Kwa nini alimwajiri? Na wakati mwingine wewe unaweza kuja kwa anko yako lakini hutaki kufanya kazi, unataka kula na kula tu na kunywa na kuoga na kulala na kuamka na kutembea. Lakini Laban alimwajiri Yakobo. Na Biblia inasema alimuuliza mshahara ni upi ambao ungependa nikupe. Kwa sababu wakati ambapo Laban alimwajiri Yakobo, Biblia inaeleza vizuri ya kwamba Yakobo Laban aliweza kubarikiwa sana kupitia kwa Yakobo. Sisi kama mwai kusoma pale. Akimura iveni tu akilikana Laban akimura dimamu. Dhuru Jacob. Baka Laban mwenyewe akafahamu kwamba kutoka wakati nimeajiri huyu kijana wa dada yangu, mimi mali yangu imeongezeka na nimebarikiwa. Sasa hapa anamuuliza, sasa unataka nini? Nikupe nini? Ni wangapi hapa ambao wamwahi kufanya kazi kwa waajiriwa wao? Waajiriwa hapa ni waajiri. They are bosses, Wanafanya kazi mpaka bosi yako anafika kiwango cha kuanza kusema, "Sisi nilikuajiri hapa. Mimi kazi yangu imeamka, imeinuka sana na nimebarikiwa. Na sasa ungependa mimi nikusaidie?" Aje, kwa sababu tangu nilipokuja hapa mimi nimebarikiwa. Ni wakati ama mara nyingi mabosi wetu ni kutufuta. Anakuuliza, "Wewe kazi siwezi endelea kufanya." Anafutwa, unaajiriwa mwingine. Anafutwa, anaajiriwa mwingine. Kwa sababu gani? Ni kwa nini? Kwa nini sisi haituleti baraka hata katika maisha? Wacha nikuote hata kitabu chichamu cha Genesis chapter 39. Sitasoma sababu ya muda. Genesis chapter 39 inaeleza juu ya Yusufu aliyechukuliwa mateka, akauzwa na ndugu yake, ndugu zake, akaenda katika nchi ya Misri, akaajiriwa kwa nyumba iliyoitwa ya mtu alikuwa anaitwa Potifar, si ndio? Na alipoajiriwa kwa Potifar, akiwa mwajiriwa kule, akiwa mateka, amechukuliwa, ameuzwa, anafanya kazi ya utumwa katika nyumba ya Potifar. Biblia inasema kwamba Potifar aliangalia na akafahamu huyu kijana tangu alipoingia hapa mambo ya maisha ya kazi zangu zinaenda vizuri. Zinaenda vizuri. Mambo yake alikuwa anaenda vizuri mpaka Potifar mwenyewe akafahamu kwamba kuna something, kuna jambo katika huyu kijana. Biblia inasema Elohim alikuwa pamoja na Yusufu katika kazi zao. Je, Baba wa mbinguni huwa pamoja nasi katika kazi zetu? Kwa sababu gani zinaanguka? Ni kwa sababu yawezekana iwe naifanya kwa moyo ambao haunifai, moyo ambao ni mbaya. Ninaona kama huyu ambaye anaenda akitajirika, anatajirika, hata tunaanza kunungunika. Mimi tangu fulani ni aliajiri, mimi naonana tu anaendelea, anaendelea, lakini yeye hajawahi kuona. Inafaa hata yeye aone kwamba kupitia kwako amebarikiwa, ama sio? Licha ya kwamba kuna watu wabaya, si ndio? Lakini wewe uliajiriwa ndio upewe kitu ama ni mshahara? Mshahara. So akiongeza mali aongezeke, wewe unafaa kunungunika? Bana. Si wewe unafutimiza ile ambayo wajibu ulipewa na mshahara wako si unapata? Ambe sasa iwe mnaongea na yeye kumuuliza, sasa tangu nilipoingia hapa Baba amekukumbuka. Si hata mimi unikumbuke, uniongezee nini? Uniongezee mshahara. Net at least kama kweli anakudhamini na anakuangalia anaona kweli kazi yako iko sawa. Mimi najua hawezi kukataa. Baba atukuzwe. Lakini iwapo ni hasara anaenda, unafikiri huyo mtu atakuongezea chochote? Si ni kukufuta atakufuta. Kwa sababu ataangalia ole tangu nilipoanza. Iwe sio masihi. Jukumu letu ni lipi katika maisha? Baba aturehemu. Amen. Ni vile muda umenisoma. Tungesoma uweze kusikia kwamba Elohim
kupitia kwa kazi ya mikono yako anaweza kukuinua, anaweza kukubariki. Jambo la pili, kitabu cha Luka kinasema iwapo hautaaminika na kitu kilicho cha mwenzako, utaaminiwaje vitu vyako wewe? Umekwenda ukioke kana ido sio modo sio kire. Ukioke watu ya siako. Na that is ndio mara nyingi sisi tunajipata katika maisha ya uhaehae, maisha ya umaskini, kwa sababu iwapo hatutaaminika kwa ile kidogo baba aliyotujalia ya mwenzetu, hata yetu hatutaweza kuaminika. Na mtu mmoja aliniambia, iwapo utatawanya vitu za bosi yako ama mwajiri wako, ukose kuviangalia vizuri, ukipata zako hautaweza kuziangalia. So lazima tujifundishe from somewhere, lazima tujifundishe kutoka mahali fulani, kusudi sasa nasi baba wa mbinguni aweze kutuinua, atuweke katika ngazi ambayo angependa tuwe kama wa masihi. Baba atukuzwe. Baba hakutuita tuishi maskini. Baba hakutuita tuishi kwa shida. Ama andiko linasema, lida wa Korintho linasema, ni Mungu anamwitirwa twete. Ni Mungu anamwitirwa twete tonabu. Teike meigweta, teike. Ya toto letu hosha gari aliko inelewe. Kwa sababu labda ya kutokuaminika kwetu katika kazi ambazo tunazifanya, ziwe za masihi ama ziwe kazi zetu za kawaida, lazima tujifundishe kuzifanya kwa nyoyo zetu zote na kuwaheshimu wale ambao wanatutawala. Atukuze Mwokozi. Amen. Tabu ile ito, ile ito ike hahari. No kore. Arade kwa mesie, ika kinya iko. Anajiriwa hapa, anatoka, anafutwa, anajiriwa hapa, ama hata vijana, sindio? Lava mtu ajiulize ni kwa sababu gani? Lazima tupige magoti mbele za baba tumuulize ni kwa nini? Kwa sababu iwapo hatuna uwezo, si lazima tutafanya kazi? Iwapo hatuna uwezo wa kujifanyia zetu, iwapo hauna uwezo wa kufungua biashara yako mama Ngendo, kama sasa vile wewe unafanya biashara, iwapo huyu msichana hana uwezo wa kufungua na anataka kula, si lazima ataajiriwa kwako? Si lazima ataajiriwa labda katika sehemu hiyo unauza nguo, msaidiane kitambo naye akisha kuwa sasa muaminifu katika ile, baba amuangalie naye amuinue, ampe yake. Baba turehemu. Amen. Tunaweza kuwa tutakusumbuka kwa misingi ya kutojua kwamba kazi ni sehemu moja ya mafundisho ya imani. Na kama hutaki kufanya kazi, hata kula usile. Nimwona ta modoshi ego tu. Iwapo atafutwa hapa, afutwe pale, afutwe hapo, mwishowe huyo mtu anaenda wapi? Ataenda katika umaskini, na mwishowe umaskini utamwangamiza. Baba aturehemu. Amen. Na atutende mema. Amen. Na kwa sababu najua muda wangu hata unajua nimepitisha ule zile dakika ambazo nilikuwa nimekadiriwa na mchungaji, naomba kwamba nikurudishie sehemu hii. Na baba tubariki sote. Amen. Ne madamu hujiri ya kihujogi ya kihonoko. Amen. Kana kiuniki ya mwiri. Iyo ya mwiri imefanya tuingie kwa mashida nyingi sana. Hata tunasema hatuta ajiri msichana ama kijana wa masi. Why? Na hao ndio tunafaa tufanye kazi nao, ndio kazi zetu zibarikiwe. Baba tubariki sote.